me Nancy Nahumicha Wanyonyi. I'm the ambassador for the World Safisha, Spedberg Safisha Masingira Initiative. This is an initiative where we take care of the environment, that is cleaning our cities and making our cities very clean. Also planting trees and flowers, and apart from that, also cleaning the market areas and other public places, institutions, and among others. So I'm calling upon each one of us in the rural areas, in the markets, in the villages, we take part in this Safisha Mazingira. And this day will be launched on 31st of July this year, 2021. And we are calling each one of us to take part in our villages, in our places of work, and even in our homes by planting trees and planting flowers so that we make the world a better place. Tunafanya mipango ya kuleta watu pamoja kwa njia ya usalama ya kusafisha mazingira yetu yawe salama, tupande miti kila mahali na pia tuangalia kwamba kila mahali kuna usafi. Hii sherehe zitaanza Jumamosi tarehe 31 na itakuwa mwezi wa Julai unaokuja huu unaendelea ambaye Saturday ya 31st mara ya kwanza, na itakuwa ikija kila Jumamosi ya mwisho ya kila mwezi. Tutahitaji watu wachukue nafasi yao kujitolea na kusafisha mazingira na kupanda miti. Sasa Nairobi ndio itakuwa climax, lakini kila kaunti na kila sub county na wote, kila mahali hata kwa kijiji nyumbani itafanyika, na pia globally wale washirika wetu wote popote walipo wako na mpango kama hiyo. Na tunasema siku hiyo ni heri watu washukulike kupanda miti na pia kuangalia maua kama yako mazuri ya pando na yapaliliwe, na kusafisha barabara, kusafisha mito na wale watu wakongwe na pia wale watoto ambao hawachiwezi. Na hiyo mambo itakuwa kila mahali. Kwa jina nilisema naitwa Bwana Pius Masai, mtaalamu wa majanga, nikiwa Chief Executive Officer wa Spedberg. Ni wale ma professional wote wakiwa pamoja na kuwa kitu kimoja kusaidia ulimwengu kufanya yale mambo mazuri ya kusaidia binadamu. Asante.